Mimi naitwa Abbas Alli, mratibu wa timu ya Simba. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kutuamsha salama siku ya leo. Siku kuu kwetu sisi na siku ambayo tunafurahi kwa sababu ndio uzinduzi wa ile Simba wiki imeanzia. Na kama unavyofahamu, timu yuko kambini hapa jijini Arusha kwa ajili ya maandalizi ya msimu, lakini kwa ajili ya maandalizi pia hiyo Simba Days, yani kilele cha Simba wiki. Kwa Simba wiki inakuwa na mambo mengi sana. Kwanza niwashukuru wanachama wapenzi na washabiki wa mkoa wa Arusha wakiongozwa na kiongozi wao hususa ustazi hapa ambaye ni katibu wa mkoa. Wamefanya kazi kubwa kama unavyoona. Tumetoka kwenye tukio la kukabidhi bidhaa vitu vichache kwa ajili ya wamama ambao wamejifungua hapo. Vitu si vingi, lakini kwa uchache wetu ndio tumefanikiwa, kwa sababu kama unavyofahamu Simba wiki hichi tunarudisha vile tulivyopata kwa jamii, kwa sababu Simba ni ya watu, ya wanachama, wapenzi, washabiki na wadau wengine. Kwa hiyo kile kidogo ambacho kimepatikana tunajaribu kurudisha kwa jamii. Kwa Simba wiki ndio tunafanya vitu kama hivi, wale ambao wenye wahitaji tunawapitia kidogo kidogo kuangalia jinsi gani tunaweza kufanikiwa. Lakini mwaka huu tutaenda mbali zaidi, licha utoaji wa damu tutakuwa na zoezi pia la kuhamasisha watu kuweza kupata chanjo ya ugonjwa wa COVID-19 kwa maana uviko 19. Kwa hiyo tuwaombe tu wanachama na wapenzi na shabiki wa Simba popote walipo, wengine waendelee kufanya kama walivyofanya wenzao wa Arusha, kuendelea kuhamasisha kufanya yale yaliyo mema, kurudisha kwenye haka, lakini kikubwa na kikubwa wazidi kuhamishana waweze kufanya utaratibu wa kwenda kupata chanjo wa uviko 19, kwa sababu kama unavyofahamu ugonjwa huu ni janga, unamkuta kila mtu, ni janga ambalo la kidunia sasa. Kwa hiyo aliyo quick sasa. Kwa hiyo sisi kama Simba tumeamua kuweka msisitizo kwenye hilo, kuhakikisha wanachama, wapenzi na washabiki wote wa Simba Sports wanapata chanjo kwa kadri wanavyowezekana. Mpaka sasa mpo Arusha mnafanya maandalizi kuelekea msimu ujao. Hadi sasa hali ya kambi kwa ujumla iko vipi? Tunamshukuru Mungu kwamba mpaka kufikia hivi leo hali ya kambi iko vizuri, kwa sababu wale wachezaji wote ambao walikuwa wamekwenda kuwakilisha kwenye national teams, majukumu ya timu za mataifa, wameweza kurejea na kikosi sasa kiko kamili. Wachezaji wote 32 wako kambini na wanaendelea na mazoezi chini ya kocha Darosa Gomez, lakini hatimaye na mwenzao Matola ambaye alikuwa masomoni amerejea leo na yeye amejiunga. Kwa hiyo benchi zima na ufundi liko pale pamoja na wachezaji wote wa klabu ya Simba. Mmecheza jana mchezo wa kirafiki japo ulikuwa ni mchezo wa ndani. Pengine tutegemee kwa klabu ya Simba katika siku ambazo zimesalia, kwa sababu tunafahamu naondoka tarehe 16, kwamba mtakuwa mna mchezo wote wa kirafiki. Kama ulivyosema ni mchezo wa ndani, tutaendelea kucheza michezo mingine ya ndani zaidi, kwa sababu lengo ya michezo hii ni kuangalia kikosi kia wapi, makosa yapi mwalimu aweze kurekebisha, kwa sababu kama unavyofahamu Simba ina washabiki wengi sana. Unapochukua wachezaji sasa hivi wakati kwenye kuandaa kuna kufanya makosa, unapoenda kwenye washabiki concentration inapungua. Wachezaji ni binadamu nao wana miemko wanaposikia watu wakishabikia. Sio kwamba tunawatenga washabiki au kuna chochote tunachokificha, hapana. Ni kutaka kurekebisha yale makosa ambayo tunayaona kiufasaha zaidi, kwa sababu kama unaofahamu tuna malengo makubwa. Mwaka jana tuliishia robo finali, japo lengo letu ifikie nusu finali kwenye klabu bingwa, japo tuliweza kutetea kombe la Vodacom lakini tukachukua FA, tuliweza kukosa kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo utaona ni mzigo gani ambao tuko nao mwaka huu, kuhakikisha tunafika robo finali na kufika nusu finali, lakini kutetea vikombe vyetu vingine vyote. Kwa hiyo tunahitaji kufanya maandalizi ya hali ya juu. Kwa hiyo kuanza kucheza hizi mechi za ndani si kwa sababu kwamba kuna chochote tunachoficha, hapana. Ni umakini kwenye kuelekea kwenye kuanza kwa msimu unaofuata. Inatajwa mtacheza na Eagle Noil kutoka Burundi, lakini pia timu ya Namungo. Ukweli wote uko vipi? Kimsingi jana tumecheza na Fountain Gate, kesho tutacheza na Eagle Noil. Hatuna mechi na Namungo mpaka hivi sasa. Na hii mechi ya Eagle Noil kesho itakuwa mechi yetu ya kesho ya mwisho katika hapo. Tunaelekea katika kilele cha Simba Day, maana ambapo tarehe 19 mnacheza na TP Mazembe. Mashabiki wa Simba, kipi ambacho naambia kama mratibu wa timu? Kwanza tuwashukuru kwa sababu wao bila kuambia chochote washabiki wa Simba wamekuwa wanafahamu makubwa bila sisi kusema yuko vipi. Kwa najua hili sio hicho, huu ni desturi na mila za wana Simba. Najua watakuja tarehe 19 watakuja kujaza uwanja, kwa sababu hii ni sherehe yao, ni hitimisho ya Simba wiki. Kama unavyoona wameanza kufanya haya ambayo sisi hatukuambia hapa, basi na Simba wengine wote mikoa mingine wanafanya kama haya ambayo hata sisi kama viongozi wa mkoa wa taifa hatukuagiza. Kwa hiyo tuwashukuru tu kwa kutusupport na tunajua kwamba tarehe 19 itakuwa kilele. Tuwaombe wale ambao watakuweza kuhudhuria katika sherehe ile kwa Mkapa, basi waje kwa wingi ili kuifanya siku yetu kawa bora zaidi. Mategemeo kufanya vizuri msimu kuliko msimu ulioisha.